Inakuambia siku moja tumeenda za Robert Zitanili. Wakaleta chuis. Sipi walitumonita wakachua tumetoka Kibra Kayole. Atule tukilazi tuwao tutoko tutoko. Mbani ya story ni kana ijua? Ungo related nayo. Tule tukilazi tutoko tuwenye unalamba. Ukiweka kitu tati unalamba. Nakanaisha. Tulilamba juisi. Za wazungu. Tulilamba juisi, mbako wakakunja wakahamisha hiyo juisi kibuyo yoto wakapeleka kwa meza ingine ya watu wazima. Walianua. Walivaketi. Kukakapo kidogo. Kukakapo kidogo, kazeo sasa tuwaze kuitisha main course. Mimi nikaitisha paka, hawaleti. Nikaitisha tena hawaleti, nikasema hii hapana. Nikamwambia nileteni hamburg. Eh. Hiyo ni nini? Hamburg. Inafanywa nini? Hamburg. Hata nimezao chuba wenzangu walikuwa wanaitisha pia mimi nikaitisha. Nikaleta. Nikaleta. Kitu fulani hivi kama microphone. Eh. Hey, inakaa. Ni kitu tu. Hamburger. Hamburger. Hey. Hiyo sasa. Hamburger. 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 Sawa, hamburger. Nikakula sasa muturanya. Mujikuita. Mutura. Mutenge. Muturanya ama mujikuita ama mutenge ni msichana mrembo. Sawa. Haunyitingi hizi vitu? Sishiki. Sawa. Alikuwa amekaa tichase nditumia upande wa mkono wa kulia. Kando yako? Ya. Akaona nimeitisha hamburger, wameniletea. Pia akatamani kuitisha tu kitu shepu hiyo hiyo yosema. Kuitisha kambaga? Kuitisha hamburger. Alisema wameletea kiukamba. Kambaga? Kiukamba. Kiukambaga? Kiukamba. Kiukamba tu. Wakaitisha. Wakamuletea ile ya green, murefu. Imeshiba ime. Munono. Baka yuko na mishipa. Yeah. Zijana akaiangalia. Nikamuuliza kwa nini ukuli kiukamba yenye umeitisha. Aliambia ati anaogopa kukula bwana ya mutu. Kiukamba? Yeah. Anaogopa. Mume wa mwenziwe. Ati hiyo ni infidelity. Oops. Cut.